tuko hapa mashinani, tutapiga kura na tuzisimamie zihesabiwe. Niwaambie hivi, Sabina, tunagoja kuona vile utasaidiwa na hiyo wizi ya kura ufanywe governor wa kaunti ya Murang'a. Ukikosa kufanywa kaunti governor, ukikosa kufanywa governor ya Murang'a na hiyo system yako, tutakuongea na tutakuambia wewe unahubiri maji na unakunywa divai. Kwa sababu you are telling us you are a product of rigging and you are a product of election malpractices. Tuko pamoja mpaka hapa. Nilikuwa hapa village 1, nilikuwa village 5.